Huyu jamaa kwa wapi mama? Huyu jamaa mtapea. Hapo. Ma. Kuma sahi wote. Wiki ngapi sasa? Simama hapo bana. Hello? Hello? Tuko na mtoto wako hapa na unafaa ulete 1050 ndio umchukue akiwa hai. Otherwise utaokota maiti. Ulete hapa pesa kwa msitu kwa around hapa. Sawa? Mwende mkaangalie.
Thank you.